kilimo ni mbolea. Mbolea bora kwa wakulima wote. Kwa wakulima wote sikia. Habari zenu wakulima wenzangu. Mbona mnaonekana kama mna wasiwasi? Ah, Mkojani. Tumekuwa tukisikia kwamba mbolea za viwandani zinaharibu udongo. Tunahofu kutumia mbolea hizi kwenye mashamba yetu. Mbolea za viwandani zinavyotumiwa kwa usahihi zinaweza kuboresha afya ya udongo na kuongeza mavuno. Hebu niwaeleweshe kitu nyinyi. Tunawezaje kujua ukweli huo? Tulieni niwape elimu ya mbolea. Kwanza kabisa, mbolea za viwandani zina virutubisho linganifu kwa afya ya mmea na kwa kila hatua ya ukuaji. Virutubisho hivyo vinaupa mmea uwezo wa kukua vizuri. Sasa, hizo mbolea zinapatikana vipi? Serikali ilishamaliza changamoto ya upatikanaji wa mbolea. Sasa hivi unachotakiwa kukifanya ni kujisajili na kupata namba ya mkulima itakayokusaidia kununua mbolea kwa bei ya ruzuku kwa wakala waliosajiliwa. Mimi nitakwenda kujisajili. Lakini je, hao mawakala wa kuuza mbolea wanapatikana kirahisi kweli? Mawakala wapo wa kutosha hadi ngazi ya kata pamoja na vijiji. Wapo mawakala wa mbolea za ruzuku. Isitoshe, ukipata changamoto yoyote unaweza kupiga namba ya huduma kwa wateja. Mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA kwa namba 0733 800 200. Mamlaka ipo kwa ajili ya kuhakikisha tunanunua mbolea kwa bei ya ruzuku na ikiwa na ubora ule ule. Sasa nimeelewa. Mbolea inarutubisha udongo na kustawisha mimea ili tuongeze mavuno. Asante bwana Mkojani. Jamani, nyinyi si mmeona shamba langu linavyopendeza? Sasa hii na waibia siri ni matumizi sahihi ya mbolea. Haya kweli ni maajabu. Mkojani, msimu huu na mimi nitalima kwa kutumia mbolea kwa usahihi. Ninachowaomba bila shaka ni kufata matumizi sahihi ya utumiaji mbolea. Na ikiwa mtafanya hivyo, mtapata matokeo mazuri sana. Asante sana Mkojani, umetufungua macho. Tunaamini tutaanza kutumia mbolea hizi kwenye mashamba yetu katika msimu huu wa kilimo. E bwana, nimefurahi kusikia hivyo. Jamani, kumbukeni kilimo bora kinatutaka kuzingatia mbinu bora za kilimo na matumizi sahihi ya mbolea. Kilimo ni mbolea! Kilimo ni mbolea! Ungana nasi katika kampeni hii kuhamasisha wakulima kutumia mbolea kwa usahihi ili kuongeza mavuno. Kwa maoni na ushauri au swali kuhusu mbolea, piga simu bure huduma kwa wateja mamlaka ya udhibiti wa mbolea Tanzania TFRA 0733 800 200 kwa msaada zaidi. Mbolea, mbolea bora kwa wakulima wote. Kwa wakulima wote sikia.